Barack Obama amefariki akiwa na miaka 99. Bi Sara ambaye amefariki mapema leo Jumatatu katika hospitali iliyoko magharibi mwa mji wa Kisumu atazikwa kuambatana na mila ya Kiislamu. Mawazo kuhusu mjukuu wake Obama yalikuwa yanaleta tabasamu kubwa usoni mwa mama Sara Obama. Sara Obama alimchukulia mjukuu wake kama wajukuu wengine na kumuona kuwa mtoto wa nyumbani Kenya. Obama aliwahi kumtembelea bibi yake mara tatu kabla ajawa rais wa Marekani na mara moja baada ya kuwa rais.